Yeah, what up, my people? Yeah, hapa the real local hapa hivi. The real local, so. Na mungas hapa hivi, the mungas. Yeah. So guys, tuishie vitu kiongea bro. Hapa dhala nataka tuzungumzie kuhusu hii uchumi. Tumekuwa serious mpaka juu imewaka. Tumekuwa serious mpaka juu imewaka. Hii uchumi manze. Hii juu inataka mtuone vizuri. Ah, but this seriously, this is not funny. This is not funny, man. Man, yani people are suffering now here. Man, mafuta imepanda bei vibaya sana. Bei sana. Mimi naenda kuuliza mafuta at lita 2 800 manze. So nani 800 Kenya shillings. Na sasa sasa ukiona msi amenunua mafuta lita 3. Ah, huyo sasa huyo ako Iluminati. Ah, wewe kwanza mananua Eliandro. Hata zile mafuta zenyewe, unajua zingine zinakuanga imbo. Pote msi amenunua Eliandro. Ah, huyo ako Iluminati bana. Huyo anafaa tugawie bana. Huyo mzee anafaa tumshtaki. Imagine. Ah, anafaa hukumiwa. Huyo Kwani sasa kufaa wachunguzwe na nini? Ah, na ICC. Inaitwa aje? ICC tumia digital. Hawa sio wanaangalia watu mtu ameiba pesa. Ama wajakoya anafaa tu yake. Wajakoya akileta bangi. Na itakuwa sasa. At least uchumi sasa hicho haziko mbaya. Mbaya, unajua shida ni moja, wasee wanasema ni kama ati watoto watavuta bangi. Maana watu wanavuta bangi huku nje, haja gani tudanganyane. Watu wanavuta. It is a fact. Indomu yani, ikindukulu, kishaishi. Kishaishi lazima, watu wanavuta bangi, seriously. Watu wanavuta. Aya, by the way, seriously. It's high time tuamke majamaa. Tugome, wasiamo. Hata tugome itatusaidia. Sita goma zito tutakua naumia huku. Nye nguvia kugoma utatoa hapi. Utakuja ukunye nini? Seriously. Utakuja ukule lini. Utakuja ukule. Saende unangia kwa nyumba. Kuna vitu lakini macho yako juu ya njaa. Ini shida ya mafuta. Ini shida ya mafuta inafanya mpaka umse anapunguza rent. Anajenga nyumba ndogo hivi. Ini kuloti ama ni rent. Ama ni ya mse. Okay, nena. Kumse anajenga nyumba na kaa puloti. Asinisikie. Saindi unajenga, saindi unakutaga, unaingia kwa keza hivi, unaona kama nyumba ni vacant. Hakuna kitu, hakuna anything, hakuna kitu unaweza hata weka kwa mdomo. Vitu ziko juu, vitu ziko na bei. Si unga, si mafuta. Hata tomato saizi pia siji menda wapi. Sasa wewe unasema tomato. Mimi nienda kununua mahindi juzi. Mse wa mahindi ananiambia mahindi moja ni 50. Nikashangaa. Kwani ukiongeza unga hadi mahindi. Nakuja na sosi yake, mimi nakuja na nini hiyo? Hiyo nakula siku ngapi hiyo mahindi? Mahindi nyingine hapo na ni kidogo. Kijana anako na njaa. Hoi ni serious. Yo, dai kila kiwa. Yaani tunapigwa kila kona. Yaani kila kona ukienda kwa kitu. Yefu kwani anapika nini? Anapika anachoma mahindi na mafuta. Anachoma kamera na mafuta. Anachoma kamera. Anachoma mahindi. Anachoma mahindi na mafuta kweli? Ama anachoma na stima. Ay no. Guys, let us be realistic. By the way, wasa wanatuchezea sana. These guys are joking with us. Hebu kuja kwanza tukae hapa, nimepata mawe. Eh? Kuja hapa. Sasa hii inaitwa Mlima Sinai. Hii ni serious kaa huko. Waza tubonge kama watu wakubwa eh? Unasemaje sasa kuhusu hiyo story eh? Sasa mimi kama chairman Kama chairman wa vijana. Chairman wa nini? Kama chairman wa una deal na vitu gani huko nje? Mimi na deal na kutetea vijana bana. Hii uchumi ishuke. Ishuke inaanzia wapi kushuka? Kwani kwa imepandia wapi? Hiyo ngazi tungoe. Tuyangushe kabisa. Ikosekane by the way serious. Sasa ni kungoni bwana. Sasa mali imefika. Sasa hata hakutaki bibi. Sasa hata hakutaki bibi. Ni ukae solo kama unarara njaa ulale peke yako, kichwa unarara peke yako. Yeah. Lakini kama umeoa sikwambii usi utume bibi. Ah, unajua kuna watu watasema. Na bibi yako. Kama unarara njaa leni hivyo wote. Baidhe hata mkikurana mtashiba tu.
Wana alikuambia ati yo mkiwa na njaa una nini? Wewe kuna bibi ni mashetani. Watakusumbua hapa nje atakwambia oh. Ati yo siku hizi sijui unapeleka pesa yako kwa malaya, sijui unaleta pesa kwa nyumba na una kazi. Wewe tumia akili, chomba. Maana kwa ukileta ndio kwa nyumba alafu mzee anakuja na stories zake hapa as make sense. Sasa hiyo unga moja lakini mtu anakuambia je sasa hii ni nini? Sasa hiyo unga hiyo roga tu dhati bana. Na umetoka mjengo yako umefanya kazi ya 500. Wachana tena. Yeye ndio umefanya job ya 500 alafu unakuja tuseme kama ukampatia 300. Alafu anasema anauliza tu ati ni peke yake? Ni peke yake. Sasa hiyo ndio unasikia hata unaweza tupa huyo bibi na uende. In the serious school, a man who wins it. The young lad, what I jab in the big man, your story. I'm a hammer. Oh, at all, we should be careful, Jewy. How will a survivor in this? Nini Bila, Bila, maybe cow can a pesa con deal. Does it? Wouldn't be there. Cow to find a cousin on it, it a quo poor Jew. It a quo poor Jew. Munasadiana. A guinea to go out a baby of broth. Ati anategemea man. Kazi yake ni kulala tu. Tutakula mawe. Kazi yake ni kulala. Kwani wewe? Unakuja na unamtafutia hii hapo hivyo. Unamulisha. Mimi si babako. Ukitoka tunatoka. Ah, tunaenda kutafuta wote. Si tunatoka nje wote. We are going to search for nini? Oh, basic needs. Okay, acha nisiongee matusi. Niko nataka kuongea matusi. Leo na hadi matuzi na kaya ni kwa walipi yangu hivi na kwa tu hapa hivi na ngoja ngati kutoka. Sasa ni kuwori. Bye. Mari tunaelekea sasa kwanza. Sasa hiyo watu watahamia ushago. Mtu unasikia ametoroka huko. Na by the way, history wao sio anakuja na Nairobi hapa hivi kutafuta nini? Kutafuta do. Unaweza waambia aje by the way. Huko nje ni kutriki. It is not wrong. It is not easy. Kama uko ushago. Ka uko. Hebu ka ushago. Don't come here. Kwanza kama uko ushago ka ushago. Bwana utakuja hapa kuumia bwana. Utakuja hapa kuumia bwana. Mboko unaanza unakuja unaanza kuongea kama Meluya. Kwa serious. Bwana. Bwana unakuja hapa unaumia bure bwana. Eh. Hapa unga bwana ni. Wewe. Kau shago kule unga ya kusiaga. Eh. Naenda huko kwa shago unakuta nini? Unakuta mboka bure. Kila kitu bwana ni unanunua. Unasema kwa shago hata usikuwa na roho ya kukuja saa hiyo. Unasema hivi na makienyeji wako huko. Hata hiyo. Unakula kienyeji kuku na kienyeji ingine. Mboga. Ukikuja hapa hakuna hapo ni kienyeji ni ununue pesa zote. So watu wangu subscribe comment hapo chini ongee hata kaija kubamba wewe angalia tu weka tu macho na ufinye like button na subscribe chuka hiyo ah Mungu zitawaambia nini ya mwisho wewe guys remember niko na YouTube channel inaitwa The Mongers subscribe comment and share. Watch videos, niko na videos kadha, watch, and narrator vitu moto moto, eh? Soon I will, pranks, public pranks, yeah? That's what I want to do for now. So guys, subscribe, comment, share. Thank you. Peace. Stay tuned. Peace.